بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Tafsiri ya aya ni kwamba Allah amewaita watu kwa sifa ya iman. Ya maashara almu'minin, enyi waumini. Ya man saddaqtum billahi wa rasulihi, enyi mliomsadiki Allah na mtume wake. La tattakhidhu al-kuffara, msiwafanye makafiri. Alladhina hum a'dai wa a'daukum, makafiri ni watu ambao mimi ni maadui zangu na nyinyi ni maadui zenu. Yani nyinyi mkishasema mmemwamini Allah, wale wasiomfahamu, wasiomtaka, wasiompenda Allah, nyinyi mnaomkubali pia mnakuwa ni maadui zao. Sasa msiwafanye makafiri ambao ni maadui zangu na nyinyi ni maadui zenu asdiqaan wa ahibaa, msiwafanye kuwa ni vipenzi na marafiki. Msiwafanye marafiki na vipenzi. Hupaswi kuwa na urafiki na mtu kafiri ambaye yale unayoyaamini wewe yeye anayakataa, na yale unayoyachukia wewe yeye ndo mapenzi yake. Sasa mtakuwaje marafiki? Fa inna alamata al-imani, hakika ya alama ya imani ya mu'min, ili yajulikane mu'min kuwa ni muumini kweli, katika alama zake bughdhu a'da'illahi la muwalatuhum wa sadaqatuhum. Kama mu'min kamuamini kweli Allah, basi ushahidi wa kuwa kamuamini Allah ni kuwachukia wale maadui wa Allah, sio kuwapenda. Kama umemwamini Allah, unamkubali Allah, na kuna watu wanampinga, hawamtaki, hawampendi, ishara ya kuwa wewe ni muumini wa Allah, uwachukie wale ambao wanamchukia Allah. Sasa nyinyi mnawapendaje hawa watu? Qala fi tashili, Sheikh aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa tashili. Kwenye aya hii kasema hivi: nazalat itaban li Hatibin, aya hii iliteremka kwa lugha ya kugombwa Hatib ibn Abi Balta, yule ambaye jana tulisoma sababu ya kuteremka kwa aya hii ni kitendo alichokifanya huyo sahaba. Zajaran, aya hizi zilikuja kumhusu Hatib kwa ajili ya kumkemea au kumgomba. An yaf'ala ahadan mithla fi'lihi, kugombwa huku hakugombwi kwa yeye tu mtendaji ambaye ndo sababu ya kushuka kwa aya. Anagombwa kila mtu ambaye ana dhamira ya kufanya kitendo kama alichofanya huyu. Huyu kafanya kitendo hakipendezi. Kushuka kwa aya hii ni onyo kwa mtu yoyote atakayekuwa na tabia kama hii, kumpenda mtu ambaye ni adui wako na adui wa kaumu yako, adui wa mtume wako, adui wa Mungu wako. Wafiha, na katika aya hii, ma dhalika, pamoja na kwamba imekuja kugomba tashrifu lahu, kumetumika lugha ya kumtukuza huyo anayegombwa. Kagombwa lakini si kwa kukasirikiwa. Ndio maana Omar alipodai kwa mtume apewe ruhusa amkate kichwa huyu mnafiki, mtume akamwambia hapana, huyu hapaswi kukatwa kichwa, kwa sababu huyu kashuhudia vita vya Badri, na hujui Allah alivyowaangalia watu walioshiriki vita vya Badri, mapenzi aliyowapenda na maamuzi aliyoamua kwao. Kwa hiyo Allah katumia lugha ya kuonyesha huyu mtendaji wa kosa hili bado mbele ya Allah alikuwa ana sharaf, hakutolewa katika imani wala hakuonekana kuwa ni mnafiki au msaliti au vipi. Kitendo alichofanya kibaya, hata kama alikifanya kwa nia nzuri, lakini ni kibaya, ni hatari. Kwa hiyo ni onyo mtu mwingine asije akafanya kitu kama hiki.
Kwa hiyo imemgomba aya mtu kwa tendo alilolifanya, lakini imemgomba kwa lugha nzuri, lugha ya kuonyesha bado anakubalika, anaheshimika. Tashrifu lahu, kumeonyeshwa lugha ya sharafu kwa huyo aliyegombwa. Lianna Allaha, kwa sababu Allah, shahida lahu bil imani fi qawlihi ya ayuha alladhina amanu, mpaka anamgomba bado Allah anamtambua, anashuhudia kuwa huyu ni mu'min kwa vile alivyoita enyi mlioamini, akikusudiwa huyu na wengine wenye tabia kama hii. Kwa hiyo waumini waliambiwa wawe na umakini kiasi cha kutosha kwenye baadhi ya mambo na maamuzi wanayoyafanya. Unaweza ukaamua jambo mwenyewe ukaona kwa nia njema, lakini hujui hatari iliyoambatana na maamuzi yako hayo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, musiwafanye maadui zangu na maadui zenu auliyaa, kuwa ni vipenzi au marafiki. Tulquna ilaihim bilmawadda, mukajiachia kwao kwa mapenzi. Mawadda yanakuwa ni mapenzi ya ziada ya mahaba. Alhubbu ni kupenda, lakini alwuddu inakuwa kubwa zaidi kuliko alhubbu. Nyinyi mmewapenda kupitiliza hawa watu ambao hawakustahiki kuwekewa mapenzi kiasi hicho. Tuhibunahum, munawapenda hawa watu. Watuwaddunahum, hiyo tuhibuna ndio inatokana neno mahabba, tuwadduna inatokana neno mawadda, yani mnawapenda na kuwapenda na kuwapenda. Watusadiqunahum, na mnawasadiki wanayoyasema, yani mkikaa nao vikao mnawaona kama waungwana vile, kila wanalotoa katika hoja rai nyie mnakubali tu, hamjui kuwa wanakuleni kivuli, hamjui. Ma annahum a'daun adillaun lakum, pamoja na kwamba hawa watu ni maadui, tena maadui wakubwa wa shari kwenu, ni maadui waliopitiliza, lakini nyie bado mnawapenda tu. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema tukhbirunahum bisarairi almuslimin, nyinyi waumini upande wenu kuna pangwa mambo ya siri zenye manufaa kwenu kama waumini, lakini tukhbirunahum, munawajulisha hawa makafiri bi asrari almuslimin, siri za waislamu. Tukhbirunahum bi sarairi almuslimin, mnakwenda kuwajulisha makafiri siri zilizopangwa na waislamu. Watansahuna lahum, na mnawapa nasaha, mnawapendelea mazuri wakati wao wanakupendeleeni mabaya. Yanayopangwa huko kwao dhidi yenu ni kuangamiza kila kitu katika kizazi chenu, lakini nyinyi huku mnaopangiwa maangamizi mnatengeneza na kuandaa mazingira ya kwamba muwalinde maadui zenu wanaotaka kukuangamizeni. Kwa nini muwapende wakati ni maadui zenu? Waqad kafaru bima ja'akum min alhaqi, ilhali hii haki iliyokuja kwenu wao wameikufuru. We unasema Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ni mmoja tu, hana mshirika. Wao wana waungu wengi, hawakubali itikadi yako ya kwamba Mungu ni mmoja. Wao kwa misimamo yao wanakuona wewe kafiri na una haki ya kuangamizwa wakati wowote, lakini wewe bado unawapenda, unawalinda. Kwa hiyo unatengeneza mwanya bora wa kuangamize wewe na watu wako, lakini wao wabakie salama. Sasa hii akili gani? Tulquna ilaihim bilmawadda, mnajitupa kwao kwa mapenzi ya hali ya juu, mnawapenda sana. Waqad kafaru bima ja'akum min alhaqi, wakati hawa watu wameyakufuru yale yaliyokuja kwenu katika haki. Haki mlioletewa nyinyi wao wanaikataa.
walhalu annahum kafirun, mnawapenda hali ya kwamba hawa watu ni makafiri. Kafiruna bidinikum wa biquranikum wa binabiyikum, wanaikataa dini yenu kwa ujumla, hawana habari nayo. Wanaikataa Qur'ani ambayo ni maneno ya Mola wenu, ambayo kwenu ni mwongozo sahihi. Wanamkataa na mtume wenu aliyetumwa kuja kuwatoa kwenye viza, kuwaelekeza kwenye nuru. Hivi vitu kwao vyote havina maana, lakini bado still nyinyi mnawapenda tu. Kwa nini muwapende? Walhalu annahum kafiruna bidinikum wa biquranikum alladhi anzalahu Allahu alaykum bilhaqi alwadih, wanaikataa dini yenu na Qur'ani ambayo Allah amekuteremshieni kwa haki na ina hoja na dalili za wazi. Kila linaloongelewa kwenye Qur'ani linatolewa hoja na dalili. Wenye akili wanazielewa. Hawa watu hawataki, kila kitu wanakataa. Kwa nini bado munawapenda? Yukhrijuna rasula, jengine baya walilolifanya hawa watu. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, wamemtimua mtume na nyinyi wamekutimueni. Mko Madina hapa kwa sababu Maka ilikuwa si mahala rafiki kwenu kukaa. Wamekutoeni mjini kwenu nyinyi na mtume wenu. Bado tu mnawapenda. Haya yote hayajatosha kuwa ni dalili za kwamba hawa watu maadui kwenu? Maneno hayo Allah anasema kuwaambia waumini, hawa watu mnaowapenda, yukhrijuna rasula wa iyyakum, wamemtimua mtume na wakakutimueni nyinyi kwenye mji wenu mliozaliwa mnaopenda. Yani yukhrijuna Muhammadan min Makkah, wamemtoa Muhammad kwenye mji wa Maka. Dhulman wa udwana, wamemtoa kwa kudhulumu tu na kumfanyia uadui. Hana kosa la kustahiki atimliwe kihivyo, lakini wamemtoa. Kama yukhrijuna aidan minha almu'minin, kama ambavyo na waumini kadhaa wamewatoa kwenye mji huo. Wameshindwa kuishi Maka wakaondoka. Pao walipozaliwa hapa kaliki. Halafu bado watu wanaofanya makosa kama haya nyinyi mnawaona wema, marafiki, mnawapendelea kheri, mnajali usalama wao, wakati wao wanataka wawaangamize. Kwa nini mnafanya hivyo? Qala fil bahri, mwanawachuoni mwingine aliandika tafsiri inaitwa al-Bahri al-Muhit. Kwenye aya hii kasema hivi waqadima ar-rasulu tashrifan lahu wa quddima ar-rasulu tashrifan lahu. Kwenye maelezo katangulizwa kutajwa mtume. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, hawa watu wamemtoa mtume, wamekutoeni na nyinyi. Kwa hiyo Sheikh aliandika tafsiri ya al-Bahru al-Muhit, anasema wa quddima ar-rasulu tashrifan lahu, katangulizwa kutajwa mtume peke yake kwa ajili ya kumtukuza, kuonyesha cheo chake, kama Allah anavyosema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushushwa malaika na Jibril katika usiku huo. Sasa Jibril naye ni malaika, si ingetosha tu kwamba wanashushwa malaika, lakini anatajwa na yeye kwa cheo chake specifically, kuonyesha yeye ana hadhi maalum. Kwa hiyo wamemtoa mtume kwenye mji wake na wakakutoeni na nyinyi, kuonyesha mtume katajwa peke yake kwa sababu ya sharafu alionayo. Waliannahu, na kwa sababu katajwa yeye mwanzo, liannahu al-aslu lilmu'minin, yeye ndo sosi ya kupatikana hawa waumini. Kaja na ajenda, sera, dira, kaitangaza, watu wakaikubali. Kwa hiyo yeye akawa kiongozi na waliomkubali ndio wafuasi wake. Wa maana ikhrajuhum, na maana ya kutolewa kwao, annahum dhayyaqu alaihim wa adhahum, hao wenye mamlaka kwenye mji wa Maka waliwadhalilisha sana watu kwenye mji wao,
na wakawafanyia maudhi mengi. Dayyaqu alaihim, wamewafanyia dhiki. Maisha pale Maka kwao ikawa ni ya dhiki, hapakaliki. Wa adhahum, na watu wenye mamlaka ya Maka wamewafanyia maudhi waumini kwa sababu ya imani yao, wakashindwa kukaa kwa amani pale Maka. Hata kharaju minha, mpaka wakaiacha nchi yao, wakatoka mjini kwao, mji wa Maka wakauacha. Muhajirina ila almadina, wakawa ni wahamiaji, wakahamia Madina. Kwao walipozaliwa hapakaliki, wanateswa na ndugu zao, wakalazimika kuhama na wahamie mji mwingine ambako hawakuchukua chochote katika mali zao. Huku walikoondoka kuna makazi yao, kuna mali zao zisizohamishika na vitu vingine. Sasa nyinyi mliofanyiwa udhalimu, munawaonea huruma madhalimu wenu. Nyinyi mnaotakiwa muangamie, munawalinda wale waangamizaji. Picha gani sijui inatengenezeka? Wamemtoa mtume wakakutoeni na nyinyi, antu'minu billahi rabbikum. Kosa lenu ni kumwamini Allah mola wenu. Wewe ukisema Mungu mmoja, yule anayewaungu wengi hakuelewi, anakuona kama ndo umekufuru. Kwa hiyo kosa kubwa na sababu ya kutolewa antu'minu billahi rabbikum ni kumwamini kwenu nyinyi Allah mola wenu, yani min ajli annakum amantum billahi alwahid alahad. Kosa lenu kubwa lililopelekea mutimuliwe kwenye mji wenu ni kwamba nyinyi mulimuamini Allah mmoja peke yake. Ka kaulihi ta'ala, ni kama kauli yake Allah aliposema kwenye aya nyingine, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizi alhamid. Watu wa Ukhdud yao hawakukosewa kosa lolote na wale watu ambao wameamua kuwachoma moto wakiwa hai. Tizama sasa, watu wanaangamizwa kwa kutiwa motoni wakiwa hai na roho zao, yani wafe kwa kuungua kwa ule moto. Watu kama hawa waumini, imani yao ndo imewaponza, watakuwaje na mapenzi na watu ambao kwao ni maadui? Sasa pametengenezwa mkakati wa kwenda kuikomesha ile bezi ya ukafiri, sosi ya uadui, tutengeneze amani. Huyu anayetengenezewa amani yake na familia yake anavujisha siri kwa maadui, lakini mwenyewe ana nia njema. Sema lakini pamoja na yote kule kuna ndugu zetu wengine wana amana za baadhi ya ndugu zetu, wengine wana hivi na hivi. Hajui hatari ya kitendo anachokifanya. Kwa hiyo Allah alichokataza hapa, muumini asifanye urafiki na mtu kafiri kiasi hicho. Na sababu ya kuwakataza, anasema in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtighaa mardati. Kosa kama hili msilirudie tena, na yoyote mwenye tabia mawazo kama haya aachane nayo. In kuntum kharajtum jihada, ikiwa nyinyi mko hapa Madina, mmetoka kwenu Maka kwa lengo la kufanya juhudi ya dini, fi sabili, kuipigania dini yangu, wabtighaa mardati, na kama mmetoka Maka mkahamia Madina kwa kutafuta radhi zangu, kuweni waangalifu kosa kama hili lisije likajirudia tena. Shartu hadhfin, sharti ya maneno ambayo hayakuwekwa kimaandishi. Jawabu ya hiyo sharti, in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtighaa mardati. Ikiwa mmetoka wahamiaji kutoka Maka kuja Madina kwa lengo la jihadi ya kuipigania dini yangu ijikite kwenye maisha ya watu, dini iwemo, iingie kwenye maisha ya watu, watu waishi kidini, wabtighaa liridwanihi, na kutafuta radhi zake Allah, kama ndo makusudio yenu, chungeni makosa kama haya msifanye. Kaza moyo, fumba macho wakati mwingine, hata kama huyu ni ndugu yangu kwa kuzaliwa,
lakini kwenye dini si ndugu yako, kwenye dini ni adui yako. Sasa wewe usiwe na mapenzi naye kihivyo mpaka upande wa dini ukauharibu, ukachangia uharibike. Fala tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha mardati, ikiwa ni kweli mmetoka Maka kuja huku kwa lengo la jihadi na kutafuta radhi zangu, fala tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, ndo maana yake. Msiwafanye hawa maadui zangu na ambao pia ni maadui zenu, msiwafanye wapenzi, msiwe na mapenzi nao. Qala al-Ulusi, mwanachuoni mwingine Ulusi katika tafsiri yake kwenye aya hii kasema, wajawabu sharti, jawabu ya sharti, yani kumezungumzwa kitu kikawekewa sharti. Jawabu ya sharti haipo kimaandishi, lakini anasema jawabu ya sharti mahdhufun, kimaandishi haikuwekwa. Lakini pamoja na kwamba haikuandikwa, dalla alayhi ma taqaddama kaannahu qila, inaonyesha dalili ya hiyo jawabu sharti ambayo imeondoshwa maneno yaliyotangulia, kama kwamba pamesemwa la tattakhidhu a'dai, musiwafanye marafiki maadui zangu, in kuntum awliyai, kama nyinyi mnanipenda mimi. Ndio hiyo maana yake kwa ufupi. Ikiwa nyinyi kweli mko upande wangu, musiwafanye maadui zangu marafiki. Kama na nyinyi mtaachana na mimi upande wangu, wafanyeni wale marafiki, nyote muwe maadui zangu. Lakini kama nyinyi mko upande wangu, mnafuata utaratibu wangu, msiwafanye maadui zangu kuwa ni marafiki. Hata kama ni baba yako mzazi, hata kama ni mwanao ulomzaa, hata kama ni ndugu yako baba mmoja mama mmoja, hata awe mke au mume wako au ndugu yako wa karibu kwenye nasabu, usimfanye rafiki ikiwa yeye ni adui wa Allah na wewe unajipendekeza kwa Allah. Chagua kumoja tu, kama ilivyozungumzwa kwenye aya ya mwisho ya suratul Mujadila, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi kuwakuta watu wanaomuamini Allah na wakaamini kuwa kuna siku ya kiyama, yuaduna man hada Allah wa rasulahu, wakawa na mapenzi na watu wanaopingana na Allah na mtume wake. Hukuti muumini wa aina hiyo. Walau kanu abaahum au abnaahum, hata kama watakuwa ni baba zao waliowazaa au watoto wao wenyewe waliozaa, au ikhwanahum au ashiratahum, au hata kama watakuwa ni ndugu zao wa kuzaliwa pamoja au jamaa wa karibu kwenye familia. Huwezi kumkuta muumini wa kweli ana mapenzi na adui wa Allah. Hakuna hicho kitu. Ule udugu wenu unafutika ikiwa pana uhasama au uadui kwenye masala ya kiimani. Kafiri anabaki na ukafiri wake, na wewe ukijinasibisha na imani ubaki upande wa imani tu. Mafungamano yenu yamekatika. Aya inaendelea kusema, tusiruna ilaihim bil mawadda, munafanya mahusiano ya siri ya mapenzi baina yenu na makafiri. Tusiruna, siri ni jambo ambalo utakuwa unajitahidi kuchukua tahadhari waumini wenzio wasikujue, kama una maelewano mazuri na ndugu zako ambao ni makafiri. Una mapenzi makubwa, huwezi kuwakosa ndugu zako. Kwa hiyo wanayapanga ya kupwa na kujaa ya kuwadhuru waumini wenzio, lakini wewe inaonyesha kwa mapenzi yako kwa wale, hata hawa waumini wenzio utawaficha shari zilizopangwa kule, kwa sababu wamezipanga jamaa zako. Kwa hiyo unaleta balaa. Watu wa mjini wanasema unatengeneza doka unalileta huku uliko, kwa kuwalinda wale maadui wanaoleta maafa upande huu. Inawezekana utawaambia tu, haya kama mnakuja kushambulieni sawa, lakini mie nyumba yangu namba fulani, naomba mnilinde, naomba hii siri isivuje. Unaomba kwa adui ukingwe wewe, lakini ushawaruhusu waingie kwa ndugu zako katika imani. Tusiruna ilaihim bil mawadda,
munaweka maelewano na mahusiano ya siri ya kimapenzi, mnapendana sana kwa siri. Wa ana a'lamu, na mimi Mola wenu hali ya kuwa ninajua. Wenyewe mnafanya siri mahusiano na mapenzi yenu. Wa ana a'lamu, na mimi ninajua. Bima akhfaitum wa ma a'lantum, najua kila kitu kinachojiri miongoni mwenu, yale mnayoyaficha na yaelewa, na mnayoyadhihirisha. Siri zenu nazijua na dhahiri zenu najua. Mnanifichaje? Mnafanya siri mapenzi yenu na mahusiano na makafiri, hali ya kuwa mimi hamuwezi kunidanganya. Ana a'lamu bima akhfaitum, mimi ninayajua yale mnayoyafanya ni siri zenu mnayoyaficha. Wama a'lantum, na ninayajua yale mnayoyafanya dhahiri. Sasa mnanidanganya vipi? Huwezi kumdanganya aliyeumba. Unaweza ukawadanganya viumbe wenzio, ndo kama hivi. Kama mtume hakujulishwa na anayejua siri, lile jambo ndo lingevuja na maafa yake yangekuwa makubwa. Lakini anayejua siri kalidiriki mapema, likawahi kuzimwa jaribio ambalo lingeleta maafa makubwa kwa Waislamu. Wangedhurika waliokuwemo na wasiokuwemo, kwa sababu mji ukivamiwa, wavamizi hawachagui wakapiga askari tu. Watasema huu wachinja mpaka watoto wao, maana hao watakuwa ndo makhabithi wa kesho, watatusumbua baadaye. Adui kishakuwa adui, hana huruma wala hazingatii mipaka, kama tulivyosoma katika suratu Tauba. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Wanapowashambulia waumini makafiri, hawaangalii undugu wala hawaangalii zile haki za uraia, kwamba huyu ni raia mwenzetu, mtu wa nchi yetu. Hawaangalii hivyo. Wewe unampenda mtu kama huyu asiye mipaka. Tusiruna ilaihim, munatengeneza siri. Bin nasiha, kwa kuwapa nasaha. Mnapeleka vimemo, barua. Kweni waangalifu jamani, mtavamiwa. Naogopea msije mkapatwa na madhara. Mnafanya siri kupeleka nasaha kwa maadui, jambo ambalo lilikuwa limefichwa, wasije wakalijua, washtukiziwe tu. Wa ana alalimu, mnafanya siri hali ya kuwa mimi Mola wenu ninajua. Bisariratikum wa alaniyatikum, najua siri zenu na ninajua dhahiri zenu. Sasa cha siri kipi mtakifanya mimi nisielewe? La yakhfa alayya shay'un min ahwalikum, hakuna chochote katika mambo yanayojiri kwenu ambayo mimi kwangu yatakuwa yamejificha sijui. Walgharadu, na makusudio ya aya. Walgharadu minhu, makusudio ya kauli hii ya Allah. Taubikhun walitab, ni kuwazodoa wale waliofanya jambo hilo, wenyewe wakaona wamefanya siri, lakini pia ni kuwagomba mambo kama haya hayapendezi, wasirudie, wasifanye. Waman yaf'alhu minkum, onyo likatolewa mwisho wa aya. Waman yaf'alhu minkum, yoyote atakayefanya kituko kama hichi miongoni mwenu waumini, faqad dalla sawaa sabil, huyo keshapotea njia ya sawa. Ni sawa sawa kusema kwamba kesha kufuru, hatohesabiwa muislamu tena, haihesabiwi mu'min, haitohesabiwa upande wa wafuasi wa mtume. Kama mlifanya kwa kutokujua, iwe ndo mwanzo na mwisho. Atakayekuja kurudia kosa hili tena miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa sabil, keshaiacha, keshaikosea, keshaipoteza njia ya sawa sawa. Waman yaf'alhu minkum, atakayekuja kufanya jambo kama hili miongoni mwenu waumini, faqad dhalla sawaa sabil, ay maana yake waman yusadiqu a'da illahi, atakayewafanya marafiki maadui wa Allah. Wayafshi asrara rasul, na akafichua siri alizozipanga mtume. Faqad hada an tariqi alhaqi wassawabi, kesha achana na njia ya haki ambayo ndiyo njia ya sawa sawa. Hatohesabiwa upande huu
shauri yake tena kama atahesabiwa upande mwingine wowote. Thumma akhbara ta'ala almu'minin, halafu aya iliyofuata Allah akawajulisha waumini biadawati alkuffari shadidati lahum, kama hamjui enyi waumini, hawa makafiri wana uadui mkubwa dhidi yenu. Nyinyi mnawachukulia poa tu, sema ndugu zetu wa damu, sie na wao damdamu, tuna undugu wa siku nyingi. Wanayokaa kwenye faragha zao kuyapanga dhidi yenu hamuyaelewi. Nyinyi mnachukulia mambo yote rahisi tu, mnategemea kwao wema tu, hamjui wanayoyapanga dhidi yenu. Kwa hiyo Allah akawajulisha. Akhbara ta'ala almu'minin, Allah mtukufu amewakhabarisha waumini biadawati alkuffari, uadui walionao makafiri, ashadidati lahum, uadui wenyewe kwa waumini ni mkubwa, wana uadui mkubwa. Almustahkama almustahkamatu fi qulubihim, uadui mkubwa umejikita katika nyoyo zao. Yani hii ndo tabia yao, kama wamechovywa humu, hawabadiliki. Kubadilika kwake aelewe haki, awe ni Muislamu kama we. Usimtegemee kwa kheri yoyote madam kabaki kwenye ukafiri. Akiwa kafiri ni adui tu. Allah akafichua siri ambayo Waislamu hawakuwa wakielewa. In yathqafukum yakunu lakum aadaa, nyie mnawategemea kheri hawa watu, mnawatazama vizuri, hamjui shari yao hawa watu. Sasa shari yao, in yathqafukum, wakishinda mapambano yenu haya mnayopambana nao, wakakutawalieni, wakawa wao ndo wako juu, watawala ndio waamuzi, yakunu lakum aadaa, kitakachojitokeza hapo watakuwa kwenu nyinyi ni maadui. Ndio washakuwa na authority sasa, wana maamuzi, ndo viongozi. Lakini maadamu mna itikadi wasioipenda, hawatokuangalieni vizuri. Masomo ya juu hawa msiwapasishe, washenzi si watu hao. Mambo ya uchumi siku zote mtatengenezewa mazingira ya kwamba nyewe mwe maskini tu. Hawa msiwape fursa ya wakawa na uwezo. Wakeni kwenye mazingira wasafe hivyo hivyo, njaa, mahitaji, siku zote wawe wahitaji. Hawa wasifanye jambo mkawasifu, siku zote waumbueni, wakosoeni, walaumuni tu. Wakishakuwa wao ndo waamuzi, hichi ndo watakachokufanyeni. Allah anajua. In yathqafukum yakunu lakum aadaa in yadhfaru bikum. Adhafru, nyinyi mna mapambano, inawezekana ni vita baridi, si vya kutumia silaha, vita vya kiitikadi, au wakati mwingine mna vita moto vya kutumia silaha. Mkiwashinda inabidi eneo lao mnachukua, mnawatawala. Wakikushindeni wanachukua eneo lenu, watawatawala. Sasa nyinyi mnawatazama hawa vingine. Wakikushindeni hawa kwenye vita hivi, wakikaa juu wakawa na mamlaka juu yenu, wayatamakanu minkum in yadhfaru bikum, wakishinda mapambano dhidi yao na nyinyi, wayatamakanu minkum, wakakutawalieni hawa watu, yudhhiru ma fi qulubihim, watayadhihirisha yale yaliyofichikana kwenye nyoyo zao ambayo nyinyi hamyajui, yatajitokeza tu baadaye. Wakishakuwa wao ndo wenye maamuzi, watayadhihirisha yale yaliyokuwa nyoyoni mwao, min aladawati shadida, katika ule uadui mkubwa walionao, wataudhihirisha kwa vitendo. Wao si ndo watakuwa wameshikilia mamlaka, watakuonyesheni sasa chuki zao. Wayabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisui,
Na hapo wakishakuwa na mamlaka juu yenu, watakunyoosheeni mikono yao na ndimi zao kwa uovu. Hamtokuwa na jema mtakalolifanya kwa wao. Mkipasi mtaambiwa mmefeli, mkifanya vizuri mtaambiwa mmeharibu, mkijitutumua kufanya jambo lenye manufaa mtaambiwa leo mmeturejesha nyuma kimaendeleo. Ndicho kitakachojiri. Hamna kheri mtakayofanya mkasifiwa, mkakubalika mmefanya lamana. Yabsutu ilaikum aidiyahum, wakishakuwa na mamlaka juu yenu watakunyoosheeni mikono yao. Kunyoosha mkono mnajua, yadi ni nguvu, watatumia nguvu zao. Wa alsinatahum, na watakunyoosheeni ndimi zao. Hutuba zao, maongezi watakayoongea yatakuwa mabaya upande wenu. Bisui, watakunyoosheeni mikono na ndimi kwa uovu. Wa yabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, watakunyoosheeni mikono yao na ndimi zao kwa uovu. Hamtokuwa na kheri tamoja mtakayoifanya juu ya watu hawa. Nyi mtakuwa ni watu wa kulaumiwa tu, kuumbuliwa tu, kwa sababu hawakupendeni ati, na hawapendi pia maendeleo yenu. Kwa hiyo hata mkifanya vizuri watawalaani, mpaka na nyie mtazoea kule kulaaniwa, muone tunastahiki. Wenzetu kumbe ndo wenye maendeleo, wenzetu ndo wenye elimu, wenzetu ndo wenye mali, wenzetu ndo wenye hichi. Watatengeneza mazingira ya kukudhalilisheni maisha. Hawa hawana uadilifu, nyinyi mmefundishwa uadilifu angalau. Mkiwa nyie mmetawala mtawatendea haki kama mlivyofundishwa, na mmeonywa msije mkawadhulumu. Wao hawana hilo, watadhulumu tu. Yani maana yake maneno haya, Allah anasema in yathqafukum, ikiwa watakushindeni, yakunu lakum aada, watakuwa ni maadui kwenu. Yani uadui toka hapo wanao, lakini sasa hivi hamuoni. Wakikushindeni, wakikukalieni juu, ndo watakapokudhihirishieni uadui wao. Wayabsutu ilaikum, watakunyosheni, watakukunjulieni, aidiyahum, mikono yao, wa alsinatahum, na ndimi zao, bisui, kwa maovu, kwa shari tu. Wawaddu lau takfurun, na wanatamani lau kama na nyinyi mkufuru kama wao walivyokufuru. Hii dini ndo hawaitaki. Kwa hiyo kama wao walivyoikataa, na nyinyi hawapendi, hawaruhusu mkubali dini hii. Yamuddu ilaikum aidiyahum, watakukunjulieni mikono yao, bidharbi walqatli, kukunjua mkono kwao kukukunjulieni nyinyi, bidharbi walqatli, watakupigeni sana na watakuueni sana. Kosa dogo tu muue, muondoe, mpige, ndicho watakachokifanya. Kwa sababu yeye anachuki, hakupendi, anakuchukia. Sasa akubembeleze vipi? Kosa dogo tu, piga huyo, utapigwa. Huyu uwa, tatizo huyu, mkorofi, unauawa. Ushampa nguvu, yeye ndo yuko juu, ana nguvu. Hizo ni kazi za mkono. Adharbu walqatlu, watakupigeni sana na watakuueni sana. Wataua mpaka na vizazi visivyo na hatia. Hatutaki kizazi hichi kiendelee kubaki kama Firauni alivyofanya. Kafiri huyu, haamini Mungu. Wa alsinatahum, na watakunyosheni ndimi zao. Kunyosha ulimi ni kusema. Watafanyaje kwa ndimi zao? Bishatmi wasabi, watakushutumuni sana na kukutukaneni sana. Yani kila jambo dogo tu ukifanya utatukanwa mpaka ipite maelezo. Ukionekana unafanya vizuri tu utashutumiwa mabaya, upewe sifa zisizokuwepo hapa duniani. Majina mabaya yote utaitwa wewe. Kwa hiyo hawa si watu wa kheri. Nyinyi hamuwajui. Aliyewaumba ndo anawajua.
Mahala pa kuanzia pazuri ni pale. Hawamjui aliyewaumba, watatenda haki ipi kwenye ulimwengu huu? Na kwa nini nyie muwapende wakati hawamfahamu muumba wao? Wawaddu lau takfurun, jengine baya zaidi walilonalo, hawapendi nyinyi muweko kwenye hii dini, wanatamani mkufuru, muachane nayo. Kwa hiyo wanatutoa kwenye dini taratibu. Wewe mwenyewe umebaki na jina tu, Uthmani, Abdul Manani, Abdul Rahmani, lakini mila na dasturi wewe na wao sawa sawa. Ukishakuwa unafata utaratibu wao, mila yao, wewe utakuwa ni Muislamu mzuri. Lakini Muislamu hasa mwenye imani na ukawa unaenda na misingi ya imani yako, hawawezi kukubaliana na wewe. Ndio yataka kukuta haya ya kutukanwa, kushutumiwa au kupigwa na kuuawa. Si uko mwanzo tumeambiwa hawa watu sio watu wa kuwapenda, sio wa kuwakunjulia nyoyo, wala kuwaonea huruma ukasema la, pamepangwa mkakati dhidi yao, watadhurika wenzetu, ndugu zetu. Hawana udugu huo wao. Iyathqafukum, wakikushindeni kwenye mapambano yenu haya, wakakaa juu wakawa wao ndio wenye maamuzi, mmewapa authority na power, yakunu lakum aadaa, watakuwa kwenu nyinyi ni maadui. Wakiwa juu hawatokutendeni haki hata kidogo. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, watakukunjulieni mikono yao na ndimi zao kwa shari tu, kwa uovu kila siku. Mikono bidharbi walqatli, watapiga sana na wataua sana. Ndimi zao bisabi wa shatmi, watakutukaneni na watakushutumuni. Unatuhumiwa kwa hili, unatuhumiwa kwa hili, unatuhumiwa kwa hili. Kila siku maisha yenu yatakuwa hivyo. Kwa hiyo ndo sababu Allah ikasema, akatukataza tusiwapende hawa watu siwo. Madam kamkufuru mtu muumba wake, hana la kheri tamoja kwenye dunia hii atalofanya. Kwa hiyo usimuonee huruma kupitiliza. Muonee huruma ile ya ubinadamu tu, kwamba asidhulumiwe na wewe usimdhulumu. Lakini kuna baadhi ya mambo unatakiwa usimkunjulie moyo, au baya zaidi, hutakiwi kutoa siri za waumini wenzako ukawatapikia hawa watu ambao ni maadui wa waumini. Waqad tamannau an takfuru, hawa watu siku zote wanatamani na nyinyi mkufuru, muachane na dini yenu. Litakunu mithlahum, ili na nyinyi muwe kama wao tu. Wakazini na nyie mzini, wakaiba na nyie mwe mnaiba, hapo itakuwa poa, mtakuwa watu wazuri. Kwao mtahisabika mmestaarabika. Lakini lile ulioambiwa huko haramu ukalitambua kuwa ni haramu, wewe utakuwa mkorofi. Lile lililoambiwa huku ni muhimu, wewe ukautambua umuhimu wake, wewe utaitwa mkorofi. Majina yote mabaya utaitwa. Ndimi zao zitakuwa ziko dhidi yako na mikono yao itakuwa iko dhidi yako. Qala Zamakhshari, amesema mwana wa chuoni Zamakhshari, wa innama awradahu bidhikri almadhi, Allah ametiririsha maneno yake kwa lugha ya kitenzi kilichopita. Wawaddu lau takfurun, waddu walitamani, maana ni kitenzi kilichopita. Hii kwenye lugha ya Kiarabu inamaanisha kwamba hii ndo uhakika, tufidu tahqiq. Jambo likizungumzwa kwa kitenzi kilichopita, wakati jambo lenyewe halijatendeka, litatendeka baadaye, hiyo inafidi tahqiq kwamba hili jambo hivi ndivyo litakavyokuwa na si vinginevyo. Baada an dhikri jawabu sharti, baada ya kutaja ile jawabu sharti bilafdhi almudari, kwa kitenzi kinachoendelea. Jawabu sharti kwenye aya hii ya pili kasema, in yathqafukum yakunu lakum aadaa wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisui. Mwisho akasema wawaddu lau takfurun, walishatamani lau kama na nyinyi mukufuru nyote. Yani huu ndo mpango mkakati, tuwafanye Waislamu wabakie na majina,
lakini wasiishi kama Waislamu. Ndo tunavyotaka, abakie Muislamu kwa jina lake tuzuri, lakini vitendo vyake awe hana tofauti na Joni na Tobiasi. walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi yoyote na Mkristo yoyote, maana yake na mshirikina yoyote, hawezi kuridhika na wewe ukabaki kwenye Uislamu wako kama ulivyo, mpaka uache Uislamu wako ufate mila yao. Ukifata mila ya Yahudi, wewe utakuwa ni rafiki kwa Yahudi, watasema huyu mwenzetu Muislamu mzuri tu. Ukifata mila ya Wanasara, Wanasara hawatakuwa na mashaka na wewe, utakuwa ni rafiki yao kwa sababu ni mwenzao. Na ukifata mila ya washirikina hal kadhalika, washirikina hawatakuwa na madhara na wewe kwa sababu wewe ni ndugu yao. Lakini huwezi kubaki na imani yako na ukaitendea haki ukabaki unapendwa na hawa watu. Waddu lau takfuruna, liannahum, kwa sababu hawa watu aradu kufrahum qabla kulli shay, kipaumbele chao ni kuhakikisha waumini wanakufuru, wanaikana dini yao. Hili ndo jambo la kwanza kabla ya chochote. Ajenda kuu ni kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu wao. Kaqaulihi ta'ala, maneno haya ni sawa sawa na maneno yake Allah mtukufu kwenye aya nyingine, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, kwenye suratu Nisaa aya 89. Wanatamani lau nyote muachane na dini yenu na imani yenu hii na misimamo yenu hii, mukufuru kama wao wanavyokufuru, ili muishi sawa sawa tu wanavyoishi wao na nyinyi muishi vivyo hivyo. Ndo wanalolitamani, na mkilifanya hilo mshawaridhisha, wameridhika. Na maadamu umewaridhisha wao, hamkumridhisha Mola wenu. Mkipata radhi za hawa jamaa, mmekosa radhi za Mola wenu Muumba. Utajihesabu wewe Muislamu hapa, lakini kumbe ukifumba jicho unaondoka, Mola wako hajaridhika na wewe, hana radhi na wewe. Watakapokwenda wale uliowapenda, na wewe ndo unaenda hapo hapo. Almar'u ma'a man ahabba, mtu siku zote hufufuliwa pamoja na wale vipenzi vyake aliyowapenda. Kwa hiyo shabiki wa haki na fulani, wewe utakuwa mtu wao, na Allah atakutambua hivyo, huyu ni mfuasi wa haki na fulani. Mimi hakuwa na habari na mie, hakunijali, kwa hiyo anakukataa. Aya inayofuata Allah anasema, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Sasa hivi kinachowaathiri nyinyi, mnaathiriwa na ule undugu wenu, uvyawa, na mnaathiriwa na zile nguvu zenu. Hawa wanangu ni lugha maarufu siku hizi mjini. Mtu akisema kakushiba sana, huyu mwanangu mwenyewe. Yani hata kama wewe mzee, yeye kijana mdogo, anakuita mwanangu, make kuonyesha huyu wangu wa ndani kabisa. Au babu vipi, wewe si mwanangu? Mimi mwanao. Lan tanfa'akum arhamukum, uvyawa wenu mbele ya Allah hauna manufaa yoyote ikiwa kuna tofauti ya imani. Mmoja kamwamini Mungu, mmoja hamuamini Mungu, lakini wamezaliwa pamoja. Au mtu na mwanawe, mtu na mzazi wake, rahim hapa haifanyi kazi. Mkitofautiana imani, rahim kwenu haina manufaa uko mbele ya safari. Hapa ndo mnachunga hayo manufaa ya ule udugu wenu, mtaishi vizuri kwa mapenzi. Lakini mbele ya Allah sasa kuna vipimo vyake vya kukukubali wewe na kukukataa. Ukivikosea vipimo vya huko kwa kulinda hivi vipimo vya hapa, Allah anakuambia hivi vya hapa havina manufaa huko unakokwenda. Wewe huwezi ukawa pamoja na baba yako wakati baba yako alikuwa kafiri, wewe umeona nuru ya imani. Au kinyume chake, huwezi kuwa pamoja na baba yako
wakati baba yako alikuwa mtu wa kheri, muumini, wewe ukakufuru. Nyie watu mko bu'd al-mashriqaini, kama zilivyotengana mashariki na magharibi, na nyinyi mtakuwa hivyo hivyo, mmoja motoni mmoja peponi. Kule kuwa huyu mwana wa fulani au baba wa fulani haisaidii kitu. Hapelekwe mtu peponi kwa sababu mwanawe yuko peponi, mpelekee baba yake. Hakuna. Inafahamika vizuri. Tumepigiwa mifano katika suratu Tahrim, tumeshapita. Mke wa mtume kaingia motoni, naambiwa haikunufaisha kitu kule kuwa kwa mke wa mtume. Allah hatosema huyu ni mke wa mtume wangu, mpelekeeni mkewe. Hakuna. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dkhula an-nara ma'a dakhilin. Allah amepiga mfano wa watu wa kupigiwa mfano kwenye ukafiri, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Hawa ni wanawake, walikuwa ni watu wako kwenye ndoa ya waja wetu wawili miongoni mwa waja wetu wema, lakini wamewafanyia khiana waume zao kwenye imani, na haikuwasaidia kuwa kwao wake wa mitume wetu. Walipofariki wameambiwa, nyinyi ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Kwa hiyo kama Nuhu hana mke mwingine, alikuwa ndo huyo huyo mmoja kama chongo, basi haendi naye peponi, ataoa mwingine peponi huko. Maana wako wanawake pia wataenda peponi, wanawakosa waume zao wakorofi. Kwa hiyo wako wanaohitaji kuolewa wataolewa, na wako watakao kwenda kuhitaji kuoa ndo kama hawa wataoa. Alimradi peponi mtu hakai mkiwa peke yake lonely, hakuna. Kule ni kwa hala kwa raha, atakuwa na mwenziwe. Kwa hiyo hapa anaonya Allah, mapenzi yenu na watu wakorofi wabaya, kwa sababu tu ya kuangalia undugu wenu. Undugu wenu mbele ya safari hausaidii kitu. Lan tanfa'akum arhamukum, rahim zenu hazitokuwa na manufaa. Wala auladukum, wala watoto wenu. Kule kuwa hawa ni watoto wa fulani, hakuna uzito wote huko akhera. Lan tufidakum qarabatukum, ukaribu wenu wa nasabu hauna faida yoyote akhera. Wala auladukum alladhina tuwaluna alkufara au tawaluna alkufara, wala watoto wenu ambao wamewatawalisha makafiri. Wewe mzazi ulikuwa vizuri, lakini watoto wako wamewapenda makafiri badala ya Allah, wakawapenda wale wasiokubaliana na Allah. Hawa utawakosa, watakuwa pamoja na wale waliowapenda. Hapata kuwa na manufaa kati ya nasabu ya watu min ajlihim yauma alqiyamati shay'a, kwa ajili ya hawa watu waliokengeuka wakaacha utaratibu. Siku ya kiyama hawataunganishwa na nasabu zao. Nasabu zao hazitokuwa na manufaa yoyote. Falan yajlibu lakum nafa, hawawezi kukuleteeni manufaa. Walan yadfa'u ankum darra, wala hawawezi kukuondoleeni madhara. Mwanao kama ni mwema, wewe mzazi ukawa mkorofi, mwanao mwema hawezi kukuletea manufaa akasema jamani babangu nisaidieni. Hawezi. Na kinyume chake, wewe baba ukawa mwema, wema wako hauna msaada kwa mwanao mkorofi. Undugu wenu wa nasabu hauzingatiwi siku ya kiyama. Qala Sawi, amesema mwana wa chuoni Sawi, hadha takhti'atun lihatibi fi ra'yihi. Aya hii inaonyesha kosa, kukosea alikokufanya Hatib ibn Abi Baltaa kwenye ile rai yake iliyomsukuma aandike barua. Hawa ndugu zetu, lakini tunakaa nao vizuri, wanatutunzia vyetu, wanafanya hivi.
na wakivamiwa kijeshi patapatikana madhara, rai yake ya akili ilimpelekea hivyo. Kaambiwa hakuwa na rai nzuri, hakufikiri sawa sawa. Kaanahu qala, kama kwamba kasema Allah subhanahu wa ta'ala, la tahmilannakum qarabatukum wa auladukum alladhina bimakka, isiwapelekeshe undugu wenu au watoto wenu ambao wako Maka, hawajataka kusilimu bado. Msizingatie ule undugu wenu na ndugu zenu au watoto wenu, damu zenu zilizoko Maka ambazo hazijataka kupatana na Mola wao muumba. Ala khiyanati rasulillahi, kwa kuzingatia we mapenzi na ndugu zako, we mapenzi na wanao, ukamfanyia khiana mtume wa Mungu. Hicho tu kitu kimoja. Mtume ana jambo lake mwenyewe la kimkakati, ni kiongozi, anapanga mambo ya kheri ya umma mzima. Unataka kumkwaza mtume kwa sababu ya wanao ambao ni makafiri, kwa sababu ya ndugu zako ambao ni makafiri. Sasa uwape wale excess ya kumdhuru mtume wa Mungu, akwamishe kazi na juhudi zake za kupigania dini kwa sababu ya wanao. Imefahamika eh? Unachokifanya kwa kuzingatia uzito wa damu yako, uzito wa ndugu zako, ni kumkwaza mtume wa Mungu na waumini walio pamoja naye. Kwa hiyo wewe umemsaliti mtume na waumini na dini yao kwa ujumla, ambao wewe unasema umeikubali kwa sababu ya wanao, kwa sababu ya ndugu zako ambao ni makafiri. Kama wangelikuwa wale wanao wako upande huu, wana haki ya kulindwa kwa sababu ya imani yao. Imani yao ndo imani yenu, lakini makafiri. Kwa hiyo sikuchukueni mahusiano yenu na ndugu zenu na wenenu ambao ni makafiri, mukamsaliti na kumfanyia khiana mtume wa Allah na waumini walioungana naye kwa ujumla. Wa naqla akhbarihim wa muwalatu aadaihim, msifanye kuchukua habari za mtume na za waumini kwa ujumla mkazipeleka kwa maadui wa Mungu na mtume na waumini. Mapenzi yenu na makafiri isiwe ni sababu ya kukwaza dini ya Mungu, kumkwaza mtume wa Mungu, au kukwaza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu, kwa sababu hicho mnachokifanya ni kipaumbele chenu cha undugu wenu, la tanfa'ukumul arhamu wala al-aulad, undugu wenu na jamaa zenu wala watoto wenu haitokuwa na manufaa yoyote siku ya kiyama. Alladhina, hawa ndugu na watoto ambao asaitumullah min ajlihim, hapa munamuasi Allah kwa ajili ya wanenu, munamuasi Allah kwa ajili ya ndugu zenu na jamaa zenu. Hawa ndugu na jamaa ambao ni makafiri hawaji kuwasaidia chochote siku ya kiyama. Yaumal qiyamati yafsilu bainakum, siku ya kiyama Allah atakuja kupambanua baina yenu. Ulimpenda ndugu yako lakini anaenda motoni na huwezi kumnasua, huwezi kumtetea, huwezi kumuokoa. Unampenda mwanao lakini anaenda motoni na unamuona kesha hukumiwa, huwezi kumuombea, huwezi kumtetea. Siku ya kiyama Allah atakuja kukupambanueni. Fi dhalika al-yawm al-asib, kwenye hiyo siku ambayo ni ngumu uko mbele, siku ya kiyama, yahkumullahu baina al-mu'minina wal-kafirin, Allah atakuja kuhukumu baina ya waumini na makafiri. Kwa hiyo wewe amua tu, kama unakaa upande wa waumini, kaa upande wa waumini, utulie. Ukisema siwezi kuhamisi ndugu zangu, nenda kwa ndugu zako huku, usilete usaliti. Chagua kumoja. Kama hujafanya maamuzi leo, siku ya kiyama Allah anaenda kuwabagua na kuwatenganisha. Fayudkhilul mu'minina jannatin na'im, siku ya kiyama Allah atawaingiza waumini wa kweli kwenye pepo yenye neema. Wayudkhilul mujrimina darakatil jahim, na waliofanya jarima hapa duniani Allah atakwenda kuwatia kwenye darakati za motoni, na huwezi kuwaombea. Ukifanikiwa kuwa wewe katika upande wa waumini na ukafanikiwa kwenda peponi, hawa uliowapenda madamu hawakuikubali imani, huwezi kuwasaidia,
mahusiano yenu wewe na wao hayatokuwa na msaada wowote, kama alivyosema Allah katika suratul Mu'minun, fa idha nufikha fi suri, likishapulizwa lile baragumu la kufufuliwa watu kutoka makaburini, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, hapatozingatiwa nasabu baina yao watu siku ile, wala wao wenye nasabu wenyewe hawatotafutana. Hakuna baba atakayesema nitafutieni wanangu, au mtoto asema baba yangu yuko wapi, hamtafuti baba yake. La ansaba bainahum yawmaidhin, hapazingatiwi nasabu baina yao siku ya kufufuliwa. Wala yatasaalun, wala wao wenyewe watu hawatoulizana siku hiyo, hawatotafutana siku hiyo. Kila mmoja anaangalia hukumu yake mwenyewe kwa yale ambayo kwenye dunia yake alifanya. Aliyoyafanya hapa ndo amali zake, anapimiwa hizo na analipwa. Faman thaqulat mawazinuhu, yule yote ambaye itakuwa mizani ya mema yake ni nzito, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Hasa kuonywa usifanye jambo kama hili la kumpenda huyu ni kwa sababu ya kheri yako mwenyewe. Utakapofanya tofauti, huu uzito wa mema yako unaopunguza wewe mwenyewe. Watakao kwenda kupimiwa amali zao njema zikawa nzito kwenye mizani, hawa ndio waliofanikiwa. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao baada ya kupimiwa mema yao yatakuwa ni hafifu kwenye mizani, faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun, hawa ndio waliozitia nafsi zao kwenye hasara. Wamefanya biashara lakini wakala hasara, hawakupata faida. Fama rabihat tijaratuhum, na watakuwa kwenye moto wa jahannam milele. Wallahu bima ta'maluna basirun, aya imemalizia kwa kusema Allah anayaona yote ambayo hapa duniani mnafanya. Muwe makini na hayo mambo mnayoyafanya pale mnapoyafanya. Chochote unachokifanya ni amali yako hiyo, itakuwa ni ya kheri au ya shari. Kama unakusudia iwe ya kheri, unatakiwa uwe makini, uhakikishe unaifanya kheri hiyo kwa kiwango cha hali ya juu ya ufanisi. Ni amali yako, utakuja kulipwa mwenyewe. Kadiri itakavyokuwa nzuri, thamani yake itakuwa kubwa, utakuja kufurahi wewe siku ukilipwa. Lakini amali yako unaifanya unaiharibu, inapoteza thamani, hii hasara itakuja kuwa yako mwenyewe siku ya malipo. Allah kamalizia aya kwa kusema wallahu bima ta'maluna basiru. Mpo duniani mnafanya mambo mbalimbali, lakini msighafilike, msisahau kujua kwamba Allah anayaona yote mnayoyafanya. Ai maana yake wallahu muttali'un ala jami' a'malikum, Allah anayaona matendo yenu yote mnayoyafanya. Fayujazikum alaiha, atakuja kukulipeni kwa mujibu wa haya mnayoyafanya leo hapa. Kwa hiyo kaonya kitu kizingatiwe, na kasema kisije kikarudiwa tena na mtu yeyote kitu kama hichi, kama kweli mmemwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Mnatakiwa muwe na umakini kwenye mambo kama haya. Kutokana na muda, inshallah tutaishia hapa kwenye aya hii ya 3 kwa leo, inatosha. Narudia tena mara moja. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, musiwafanye maadui zangu ambao pia ni maadui zenu wapenzi, marafiki. Tulquna ilaihim bilmawadda, munajitupa kabisa kwao kwa mapenzi, mnawapenda sana. Maadui wa Allah na maadui zenu munawapenda. Yani unampendaje adui yako? Waqad kafaru bima ja'akum min alhaqi, munawapenda wakati wameyakufuru yaliyowajia nyinyi katika haki. Haki mlioletewa nyinyi mkaikubali, wao wameikataa. Sasa unampendaje mtu kama huyo? Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, tena watu hawa hawa wamemtoa mtume mjini kwake na wamekutoeni na nyinyi mjini kwenu mnapopapenda. Kosa
an tu'minu billahi rabbikum, hawataki mumuamini Allah mola wenu. Yeye hataki wewe uwe ni mu'min, kwa hiyo kabaki na ukafiri wake, lakini wewe pamoja na ukafiri wake unampenda tu, huoni usikii. Musifanye hivyo. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtighaa mardati, ikiwa kweli kilichokutoeni Maka kuja hapa Madina mmetoka kwa kupigania dini yangu, na mmetoka kule kuja hapa kwa kutafuta radhi zangu ili mimi niwe radhi na nyinyi, sitaki mfanye hivyo. Msifanye urafiki nao, hata kama wanenu, hata kama baba zenu, sitaki muwe na urafiki nao, kwa sababu wale ni maadui zangu na pia nyinyi ni maadui zenu. Msifanye urafiki nao. In kuntum kharajtum jihada, ikiwa nyinyi mmetoka kule kwa ajili ya jihadi, fi sabili, kuipigania dini yangu, wabtighaa mardati, na kwa kutafuta radhi zangu ili mimi niwe radhi na nyinyi, sitaki kuona mna mahusiano na wale watu. Tusiruna ilaihim bilmawadda, munafanya nao siri kwa sababu ya mapenzi, mnawapenda, munavujisha siri za huku kuwapelekea. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, mnafanya hivyo hali ya kuwa mimi sipitwi na jambo, sifichiwi jambo, najua mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Wa man yaf'alhu minkum, ole wenu yoyote kati yenu atakayefanya jambo hili tena, faqad dhalla sawa'a sabil, ameshapotea njia ya sawa sawa. Haisabiwi kuwa kapatia, haisabiwi kuwa yuko sawa. In yathqafukum, kama hamjui, hawa makafiri wakikushindeni kwenye vita yenu hii, wakakaa juu kimadaraka, wakakutawalieni, yakunu lakum aadaa, watadhihirisha uadui kwenu. Toka hapo sasa hivi wanao uadui dhidi yenu, lakini hamjauona bado, hamuwajui hawa watu sura yao ya pili. In yathqafukum, wakishinda vita hivi wakakukalieni juu kiutawala, yakunu lakum aadaa, watakuwa ni maadui zenu, hawatokutizameni kwa kheri, hawatokutendeeni haki. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, watakuwa na tabia ya kukunyosheeni mikono yao na ndimi zao kwa uovu. Mikono itapiga, itaua, ndo matumizi ya nguvu, na ndimi zitakuwa zinakutukaneni na kuwashutumu kila siku. Hamna la kheri mtakalolifanya kwa hawa watu. Wawaddu lau takfurun, kubwa zaidi wanataka wakutoeni kwenye hiyo imani yenu ya dini, wanatamani mkufuru. Hawataki kuona mnamwabudu Mungu mmoja peke yake, wanatamani mkufuru. Sasa kama kinachowasumbua ni undugu wenu, Allah anasema lan tanfa'akum arhamukum, ufyawa wenu hautokuwa na manufaa baadaye. Wala auladukum, wala hawatokunufaisheni watoto wenu baadaye, ikiwa wao ni makafiri na nyinyi ni waumini. Huu uhusiano wenu wa aina hii mbele ya safari huko hauna manufaa yoyote. Yaumal qiyamati yafsilu bainakum, leo mmeshikana, hampendi kukosana, lakini siku ya kiyama Allah atakuja kukutenganisheni baina yenu. Wakulia wataenda kulia na wakushoto wataenda kushoto, na hakuna anaye uwezo wa kumnusuru mwenziwe siku hiyo. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah anayaona yote ambayo sasa hivi hapa duniani penu mnafanya. Nadhani imefahamika. Tumesoma aya 3 hizo, inatosha kwa leo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maelezo tulosoma hapa ni kwamba yule mama msafiri anatoka Madina anaenda Maka. Huyo mwenye jambo lake alipojua nitamtuma fulani, ndo kaandika chake akampa yule, hii siri yangu nipelekee kwa fulani. Detailed report hatukuambiwa.
imani ya yule mama, kama ni Muislamu au si Muislamu, au ile barua alisomewa au kusomewa. Kwa mfano, inawezekana wewe unasafiri, unatoka Bongo unakuja zako hapa, umepiga kanzu yako huko Dar es Salaam bandarini pale, akatokea mtu tena kwa ucheshi mkubwa, "Oh ustazi, imekuwa kheri nilipokukuta." Pengine wala hamjuani vizuri. Mzigo wangu bwana, mimi sijawa tayari kusafiri, lakini wewe nenda nao mpaka pale, nitampigia simu mwenyewe atakuja kukupokea bandarini pale, mchukulie. Kumbe mnaunga yule jamaa, yeye maarufu, anakupa wewe kwa sababu ustazi, ikifumuka inakula kwako. Sasa mimi sikujua, kanipa tu mzigo. Wewe unamjua alokupa mzigo? Hata simuelewani naye vizuri, lakini ndo nimeona ni mtu wa kule kule, na hayo mpaka yakajadiliwa ni ya muda mrefu. Kwa ndio kilichotokea, yule bwana ana jambo lake, kajua fulani anasafiri, kampa mzigo, nipelekee mahala fulani. Sasa hayo mengine tena ya ndani, hayo ya wapelelezi. Sisi tulichosomeshwa hapa ni huyu mtu yuko huku, kavujisha siri iliyopangwa huku, anataka kuipeleka kwa maadui. La pili, naam, alikuwa anataka akaondosha ile power iliyoko pale Maka. Pana watu wachache tu, lakini ndo wameishika ile Maka, wanasumbua. Sasa kaandaa nguvu kubwa ya kijeshi, lengo lake akapiga ambush, achukue utawala wa lile eneo, na ndicho alichokifanya. Sasa ili pasimwagike damu, alitaka lile jambo liwe siri. Anaingia pale, adhibiti ule mji, halafu apange mipango yake. Wale wenye dhamana wote watakuwa wamebaki aidha mahabusu, mpaka taratibu za kiuongozi zikae sawa. Ingevuja, wale wangeshtuka, wangeita jeshi la kukodi na nini, vita vingeanguka. Na Mtume hakuwa na lengo hilo, kataka apige ambush, awadhibiti kwa amani kabisa. Na alipofika akafanya hivyo, kawatangazia, nimeingia hapa Maka, anayetaka salama yake ni mkute kwenye Al-Kaaba kakaa kitako, au akae nyumbani kwa Abu Sufiani. Nitakayemkuta kwenye maeneo hayo yuko kwenye amani, lakini atakayeshika silaha kutaka kupambana na mimi, ninapigana naye. Sasa na kwa jinsi alivyoingia Mtume, wakajua hatuna uwezo wa kupigana naye kwa sababu hatujajiandaa na hilo, ilibidi wakubali tuyaishe. Hapa kupiganwa vita bwana kwenye Fathu Maka, na hakufa mtu. Na ndo hikma ya Mtume kutaka jambo lake alifanye kwa siri. Alitaka apindue ule uongozi pale wakishirikina uondoke, adhibiti ile mamlaka ya pale kwa amani. Lakini ingevuja ile siri mapema, pasingekuwa na amani. Swali lako jingine liko ni suala la kisheria, na mambo yote ya kisheria hayatolewi fatwa kama hivi chochoroni, kupelekwa kwenye vyombo vya sharia. Kuna wenyewe wataalamu wa mambo ya fiqh, wanaenda deep, ndo wanalitolea maamuzi. Kwa hiyo kesi kama iko huko mitaani, ipelekeni kwa wenyewe wataalamu, watalijadili, wataitwa wahusika, watadadavua, alafu watatoa fatwa au maamuzi. Sijui umenifahamu? Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti, kuweni waadilifu katika kutoa ushahidi kwenye vyombo vya kisheria. Kwa hiyo ni suala la kisheria, alijadiliwi huku mitaani. Allahumma unless otherwise, kama mnasoma hiyo fikhi yenyewe kwenye vitabu, ndo mnakuta ule ufafanuzi, lakini ufafanuzi uliomo kwenye vitabu vya taaluma inakuwa ni tofauti na uhalisia ukenda kwenye vyombo vyenyewe vya sharia. Kuna vitu, vigezo, taratibu huwa vinazingatiwa. Kwa hiyo kesi kama hiyo kama ipo, muhusika aende huko kunakotakiwa inshallah. Si unajua dini yetu ina sharia, kwa hiyo sharia ina mahala pake pa kutafsiriwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا زدنا علما وحكمة وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف، وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت ربنا وأنت الحكم، وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.